Na pepo ya kuswali hakuna. Hata mkileta hoja hiyo hakuna. Yaani wewe umeswali tu, umechukua viatu vyako, umetoka, hujui dini naendaje, hujui msikiti unaendaje, hujui choo tunajengaje, hujui Uislamu vijijini unafikishwaje, hujui harakati za Uislamu zinaendaje. Eti umeswali tu, alafu asalamu alaykum wa rahmatullah, umebeba viatu wewe unaenda kufanya kazi zako. Hiyo pepo hakuna. Na lau kama pepo ingekuwa inapatikana hivyo, lau pepo ingepatikana mtu kasali kamaliza biashara ana harakati nyingine, basi bwana mtume asingekoka meno kwa sababu ya Uislamu. Asingengoka kabisa. Tena kashushiwa aya, inna fatahna laka fatham liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhambika wa ma taakhara. Kafutiwa madhambi yako yote Muhammad. Angerelax tu. Akaswali, akachukua viatu, akamwambia Bi Aisha, njoo hapa tuongee, tupige msosi, tumemaliza. Lakini leo yatokee majabu, bwana mtume afufuliwe aekwe mbele pale. Meno mawili ya mbele ana. Unamwambia sema sasa, haipati, anasema sasa kwa sababu ya Uislamu. Hajaswali huyu? Waislamu hakuswali? Aliswali mpaka miguu ilikuwa inavimba. Bi Aisha anachukua kitambaa anatia katika maji ya moto, anakwenda kukanda miguu ya bwana mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, ewe mtume una nini wewe? Kwanza ushaambiwa umesamehewa dhambi zako zote. Mungu anakwambia unakwenda peponi, unasali mpaka miguu inavimba. Vipi? Anamwambia yeye, naswali mpaka miguu inavimba. Hivi mke wangu, mtu akikupa zawadi utashindwa kumpa shukurani ya zawadi aliyokupa? Mungu kaniahidi pepo, ananiambia mimi nitakwenda peponi, nashindwa kutoa shukurani kwa Mungu kunipeleka peponi? Shukurani yangu na swali mpaka miguu inavimba. Wewe lini ulipata kusali mpaka miguu imevimba? Rakaa zako mbili na wewe swala ya Ijumaa unachukua viatu unatoka, Firdausi inakusubirio. Labda ya babako, ya Mungu hakuna. Nakwambia ni kweli, hakuna ya Mungu pepo namna hiyo. Wala usijidanganye. Abdalla anachomwa moto. Mtu amekwenda kanisani kabisa sikukuu ya makafiri. Leo ikifika Christmas ya mapasaka, Waislamu nyinyi ndio wa kwanza kupeana zawadi. Boxing Day yenyewe mnapeana zawadi na Wakristo. Marafiki zetu wa watu wetu wa karibu wa. Nani kakwambia Muislamu? Nani kakwambia? Nani kasema? Swahaba anaambiwa kesho ndio sikukuu ya makafiri. Anaamka asubuhi anakwenda kanisani kuleta hoja, anavunja sikukuu yao. Wewe unakaa pamoja na makafiri, hata kuwaambia bwana kule kusema Mungu ana mtoto, mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka, msiseme. Ushawahi kusema hivi? Ushawahi kusema? Na unakaa nao ushawaambia? Wewe waambie, eh bwana, huyu Yesu mnemsema Mungu, huyu sio Mungu. Kwa sababu kama huyu angekuwa Mungu wakati kaka tumboni kwa Maria miezi tisa, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Acha ubwege. Mwambie tu lasta alaihi bimusaitu. Usimteze nguvu. Lengo la kumwambia maana yake, ikifika ile siku ya kiyama wakati wamehukumiwa kwenda motoni, Allah atawauliza alam ya atikum nadhir, awakukujieni waonyaji? Hamkuambiwa hayo mnayoyafanya sio? Sasa lipatikane jawabu, qalu bala qad jaana nadhiru fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Lipatikane jawabu hili. Lisipatikane jawabu, nilikaa naye nikala chakula kimoja, tukakaa vikao kujadili amani, lakini hakuniambia hata siku moja kwamba Yesu sio Mungu.